Mwana habari jamii digital na kushukuru sana sana siku nyingine tena nzuri kabisa kama ilivyo ada na kaida yetu tupo kwa ajili ya kukuletea matukio yote mazuri mikasa stories simulizi baadhi ya maisha watu ambao wao unatamani kuyaona. Namba zetu za kutupigia ni 0716177158. Watu wa kutoka kule Zanzibar Kigoma tutakuja huko soon as possible. Tumeona ujumbe wenu wengine tumepokea simu zenu. Tunaika mambo sawa, tutakuja hapo. Sasa siku hii ya leo niko maeneo ya Kigamboni hapa na ndugu zangu hawa ambao jambo lao kidogo kama ilivyoada kawaida mikasa simulizi story kuna mambo natamani kuyaona na kuyafahamu ni mazito. Na mengine yanachekesha. Tulikuwa na story na simulizi kijana wa miaka 27 ambaye alifunga ndoa na bibi miaka 60. Ilikuwa ni hatari. Siku ya leo tena niko maeneo ya Kigamboni hapa. Kuna jambo the same same linakaribiana kidogo. Tuko hapa. Mkuu. Naona bwana yani mimi natambulisha kipindi huku naona huku mambo bado yanaendelea. Eh, mahaba si unajua penzi jipya. Lakini alikibalimba siku hizi hakuna mahaba. Hamna yapo. Hajapata mtu. Hajapata mtu. Hajapata mtu huyo. Kaimba tu kwa sababu yeye yamemtokea, yamemkuta lakini hakupata mtu sahihi kwake. Ila ndio maana jambo limekuwa sio jambo. Ila angepata mtu sahihi kama niliyempata mimi. Ingekuwa hatari sana ni. Yaani kuna mabalaa makubwa sana ukipata penzi juu, penzi zuri, penzi ambalo lina moto ndani yake. Yaani huo ni moto. Yaani moto huo sio hatari, moto wa kuimarisha penzi. Sasa kama hakupata mtu sahihi lazima aimbe sijui siku hizi hakuna mahaba. Sio kweli mahaba yapo. Ila sio moto wa kifuu. Sio moto wa kifuu. Yaani huo moto wa gesi nilokuwa nao mimi kwenye ile penzi. Ni moto wa gesi. Sawa, sasa kuna moja yetu ya mkasa mmoja tuliyokufanya na kijana miaka 27 alifunga ndoa na bibi wa miaka 60. Tumeona siku hizi vijana bwana matukio kama haya yanatokea mara kwa mara. Kwako wewe mwenyewe kabla hatujaendelea, nijejue ya penzi lako hili jipya. Sio kweli kama kitu hicho ambacho kilitokea, maana kijana anasema alikuwa pesa, vitu hivi na hivi watu baadhi. Unajua huu ni mwili nilokuwa nao ni mwili tu, sio ule mbavu sijui mnene amna. Huyu ni mdogo kwangu lakini kitu anachokifanya kama ile mishangazi yani. Yani anafanya vitu vya yani vitu fulani hivi vya ajabu lakini ndo hivyo tena ndo tuseme amenipenda ni mapenzi ni mahaba aliyokuwa nayo kwangu. So mkubwa ni kwamba amenipita lakini ndo hivyo ame fall in love kwangu. Umeona yani penzi lake ni jipya la moto yani amekolea balaa na sijaenda kwa mganga wala popote yani ni sura yangu tu sinajua tena. Mjini sura nini mauzo makali sana kwa hiyo amenikubali kihivyo kimtindo yani lakini amenipita umri hapana. Na labda tuanzie mlikutana wapi kwanza wewe na bibia? Mimi na huyu tumekutana mitandaoni Instagram. Instagram kwenye account yangu. Sio kubwa sana ile account naishukuru kwa kitu kilichotokea. Sio account kubwa sana. Ina watu wachache sana anatumia mipazo artist. Ni account ambayo ni ndogo sana. Kwa ali DM huyu, ali DM siku ya kwanza yeye mwenyewe amenidm pap. Nikatana nayo siku ya pili kan DM la pili ya habari. Nikaona inawezekana kuna jambo. Kwa mimi nikafungua ile message nikamjibu kwanza nikazoom kwanza ile picha aloweka kwenye profile. Nikaona mbona kama mtoto mkali hivi. Mtoto ni mkali sana. Kwa hiyo nilivyomdm pale nikaona hapana siwezi kumwacha hivi. Kwa hiyo mimi nikatia mavoko yangu pale. Kutia mavoko kumbe mwenyewe alikuwa ameshani fall in love tu kitambo tu sema ndio hivyo. Wanaume lazima tuanze. Umeona? Kwa hiyo nilivyomwanza na yeye ametikia wito, mwisho siku tukabadilishana namba mule kwenye Instagram. Ndio hivyo. Penzi letu likawa hivi. Yaani penzi letu halina muda mrefu. Lina muda gani ile muda? Kama wiki, lina wiki tuseme sasa hivi, lina wiki lakini mambo alionifanyia kama ni mtu ambaye tumekaa miaka, yani kama miaka mili au mitatu tumekaa kwenye mahusiano. Wiki moja penzi limekuwa hivyo la moto yani umwambii kitu kuhusu mimi, umwambii kitu chochote kuhusiana na mimi. Yani ukipeleka ombea kwake sasa umezidi kumloga anipende zaidi. Yani ni mtu ambaye yuko hivyo ila wivu anao. Yani ana wivu mpaka kwenye simu za dada zangu, mpaka dada yangu akipiga simu anatakuta karibu kata niongee naye mimi nithibitishe kama ni kweli ni kweli. Utakuta naongea wifi bas analizika. Lakini sasa ameambia mimi nakuonea wivu kwa yoyote isipokuwa ni mama yako mzazi tu ndo watu ona wivu, ila kwa dada zangu acha kabisa. Nikichelewa kutoka bafuni tu kuoga lazima aulize oh muda wote unafanya nini chooni. bafuni tu ananionia wivu hivyo. Nikichelewa tu kutoka, unafanya nini muda wote chooni? Unaoga nini?
ndio hivyo baby, lazima najisugua nini niwe msafi nini kwa sababu ngoja ngoja watumulia. Kweli? Kweli ya, nampenda sana. Serious, yani nampenda, nampenda. Kwa nini wivu umezidi sana kiasi? Vitu anavyonipa sijawahi kuvipata. Eh? Kabisa. Ala? Yeah. Bwana we, wewe watu wengi vijana nyinyi sasa hivi tunaona pesa sasa nyingine. Wewe kufuata pesa kweli kwa bibi? Hapana. Si yani kwa jinsi alivyokuja sikujua kama atakuwa na hizo pesa. Kwa sababu mimi ndo nimemtongoza. Japokuwa yeye ndo alianza lakini yeye ndo alikuwa. Japokuwa yeye ndo alikuwa kwanza kuni DM. Ila sasa sikutegemea. Eh, hey, baada ya siku mbili tatu maana alisafiri kwenye kazi zake kwa alienda mkoani, sijajua anafanya kazi gani maana sijampata. Haujajua anafanya kazi gani? Sijajua na sitaki kujua kama anapata pesa kwingine au anafanya kazi na sitaki kujua kwa sababu. Wewe unafanya kazi gani? Mimi nilikuwa sina mishe za kufanya lakini nashukuru Mungu nilivyompata huyo amenifungulia ofisi hiyo. Yaani maana wewe ulikuwaepo tu nyume stay ghetto yani hauna kazi. Alivyoimba Professor Jay nafikiri ni uongo. Zadila. Kwa umeona ofisi mulivyo hiyo. Ina maana hapa tulipo sasa hivi ndio jambo yeye amelifanya. Yeye amelifanya, amenifanyia maajabu. Hadi tuseme ni maajabu. Amenifanya. Eh? Hiyo ofisi yote hii. Hiyo ofisi yote kanifungulia yeye, kaniambia bibi yangu sitaki upate shida, sitaki upate tabu. Fanya kazi hapa. Maana ulikuwa jobless. Ah, nilikuwa jobless bwana. Si unajua tena si wengine tulioisha darasa la pili. Sasa unahisi sio hatari kutokana na wewe haujui kazi anayoifanya. Kama anafanya kazi labda nyingine yote ambayo sio nzuri wewe kwako, uone kama inakuweka kwenye hatari. Ah, mimi hainihusu. Mimi hiyo hainihusu. Kikubwa yangu yananiendea. Ya, kama yangu ananiendea mimi hayo kwangu sio changamoto. Unaoja? Sasa hivi napendeza nini? Eh? Na kuwa smart kwa ajili yake mabebi. Na hujawahi kumuuliza kwamba wewe unafanya kazi gani? Ah, mimi hapana, siwezi kumuuliza, ila siku nitakuta nafanya surprise nitampelekea zawadi. Sema baby, wewe upasi kuniletea mimi zawadi. Mimi ndo natakiwa wewe ndo nikupe zawadi. Wanaume ni watu wa kutunzwa sana. Utaki kuhangaika kwa ajili yangu. Mimi naona sio mbaya kwa sababu tuko naye mwenyewe hapa siku ya leo. Acha tumuulize bwana. Mimi naona ile jambo muhimu nzuri bwana, watu kama nyinyi ambao mmependana kujua anafanya kazi gani. Kwa sababu ulikuwa hauna kazi. Yeye tunapenda hata watazamaji waweze kufahamu bibi. Sivyo bwana? Eh, kazi gani unafanya hasa ambao hata huyu bwana hatakifanya? Yeye atakiwe kujua. Kikubwa ajali tu maokoto unayompatia, anapendeza, anavaa, anaishi vizuri. Atakiwe kujua wala kufuatilia. Haijarishi. Kabisa. Yaani kabisa, haijarishi nafanya nini. Yeye angalie tu upendo wa dhati na jinsi ninavyomzingatia. Mbona mimi najaribu ku najaribu kufikiria na mbona kama hatari sana. Kawaida sana. Kawaida. Kwangu mimi naona ni vitu vya kawaida sana. Kwa sababu vitu anavyonipatia sijawahi kuvipata. Kwa kitu gani hasa ambacho wewe ulimpendea huyu bwana DM Instagram wanaume vijana ni wengi. Kitu gani hasa ulimpendea? Muonekano wake kwanza. Ndio niliupenda. Ndio maana ukamdie. Yeah. Nilipenda muonekano wake alivyo. Then vingine vikafata, vingi nivyo vipenda zaidi, nivyo zidi kwa naye. Vipi alivyokuambia kwamba sina kazi yoyote, mimi ni jobless, niko tu nyumbani, wewe ulilipokeaje? Nililipokea kawaida sana kwa sababu najua katika maisha sio unataka yani vitu vya juu sana. Kila mtu anataka mwanaume, upate mwanaume mwenye gari, mwenye maisha. Hamna. Anza naye wewe uliompenda, pendana na mtu wako, mtafikia malengo. Kwa hiyo kwako uliona ni sawa kwamba kuanza na mwanaume ambaye yuko down wewe ukamuinua kwako ni kitu kizuri tu? Yaani ni kitu cha kawaida sana. Kabisa. Kabisa. Unaambiaje wanawake ambao wanakutazama ambao wanafikiri kuwa na mwanaume ambaye ana magari wakimkuta na kila kitu ni ndo yani sasa hivi kwamba ndo wanahitajika awe hivyo? Kiukweli mimi nawashauri yani wasichukue wala wasipende wanaume wenye magari kwa sababu kitu amekitafuta kwa jasho lake. Wewe unakuja unachukuliwa unaenda unawekwa ndani inakuwa tofauti yani. Sawa, na support yako tumezidi kuiona, umemfungulia duka. Vipi ndoto zenu hasa huko baadaye, mnategemea kufunga ndoa hasa ama? Yaani hilo ni la muhimu kabisa, tena ni la kipaumbele. Eh? Yeah. Tulisubiri. Yaani mlisubiri tena mkae mkao wa kula. Sawa, kuna kitu, kuna sosi wangu mmoja aliniambia story yenu kwa ufupi, akaniambia huyu bwana akikupa wewe pesa. Eh, kule sisi kwetu Zanzibar tunasema vurumai. Swali lina ukweli wote kweli? Yaani sihitaji pesa yake hata 100 sitaki. Kwa nini? Yaani sihitaji tu. Kwa sababu wewe una pesa? Kwa sababu ninazo na yeye anachotaka inabidi kwangu akipate. Yaani mimi ndo nimpatie. So yeye anipe.
Inaonekana umekuwa shangazi sasa. Hapana, siko hivyo kama yeye wanavyofikiria ni jamii. Mimi niko tofauti. Tofauti. Mkuu, em niambie ili jambo kwa uhalisia wake, bado mimi linanichanganya. Wewe ni mwanaume, unahitajika uwe provider pale katika ile nyumba. Unatoa kila kitu kuhakikisha mke wako, hata kama yeye yuko na pesa zake, lakini wewe kuna namna inabidi unafanya kidogo kumsupport hivi zawadi ni na nini. Nilipo kuja kuambia kwamba ukimpatia tu hata pesa kidogo inakuwa changamoto. Yaani imekaaje? Ah, kwa kweli nikimpa pesa au zawadi, sio pesa tu. Hata nikifanya surprise ya zawadi, kikao kinaitwa cha ndugu. Kwa nini ananifanyia hivi mwanaume? Hivi vitu anastahili yeye, sio yeye anifanyie. Mimi ndo natakiwa nimpe surprise, yani yeye ndo natakiwa mimi anipe mazawadi, pesa na shida. Yani hata ile duka alionifungulia ile la kuuza hizi vitu vya decoration, inatakiwa hizi hela ninazozipata hapa nisimpe hata nusu. Ziwe za kwako. Ziwe za kwangu. Hata kama mtaji ukipungua ameniambia niambie, nitakuongezea tena mtaji. Ndio hivyo yani kwamba mtaji ukiisha wewe niambie, mtaji ukipungua niambie, lakini hizo hela faida hiyo hasara hizo zote ni za kwako. Hela hizo zote za kwako. Mimi hainihusu. Na akanifungulia akaunti yangu mwenye benki. Na akaunti yangu. Nikipiga kazi zangu hapa, vitu vikitoka naingiza hela kwenye akaunti yangu. Hela ya msingi kama kawaida nachukua tena mateo. Na sometimes wanaweza kaniambia, "Ah, mzee vipi? Vitu vimeisha dukani?" Vimeisha dukani. Usitumie hela yako na kutuletea mimi na kujazia duka tena. Hivyo yani. Yani na enjoy kwa kweli yani, ni ana enjoy sana. Ila kwenye swala kumpa hela ugomvi, tulita kikao kabisa nyumbani. Hataki pesa. Upande wake walikuja wazazi kabisa na wazazi wangu wakaja. Akasema wewe kubali anachokifanya huyu hivi na hivi, kwa hiyo wewe kama unampa pesa usimpe. Huyu anakasirika hilo jambo, apende kabisa wewe uteseke umize kichwa kumnulia ma surprise mazawadi kumpelekea. Yaani sura zito sana kwake, anakasirika na mnaweza hata msile hata wiki mzima kwa ajili ya huo ugomvi wa kumpa hela. Sasa hii yani hii ndo kwanza naisikia. Wewe unaonekana ni mchaga kabisa moja kwa moja, si ndio? Ndio. Wachaga sisi na pesa tu. Kwanza tutizi wachaga tumeagizwa pesa kutoka tulipotoka. Yaani kitu gani hasa kimekufanya wewe usitaki pesa huyu bwana? Yaani kabisa kabisa utaki pesa. Yaani kwa sababu yeye nimemkuta hafanyi biashara yoyote wala hafanyi kazi yoyote. Yupo tu. Hiyo mbona kama sio sababu? Yaani kwa sababu. Yaani unataka sababu ya ndani. Yaani sababu ya ndani ni kitu gani hasa? Yaani kitu gani hasa? Sasa hivi ana kazi, umemfungulia duka, anafanya kazi, anapata pesa. Inabidi ya sasa naye aanze kukuhudumia. Yaani kiukweli nimeelewa show. Sijui unaelewa maana ya show. Kwa sababu yaani toka nilikotoka huko nilivyoanza kufanya. Ehe. Sikuwahi kuona mawingu unayoyajua wewe, ila kwake nimeyaona. Kwa hiyo ndo sababu kubwa. Yaani kabisa, hiyo ndo sababu ambayo imenifanya inivutie kwa huyu kaka jamani. Show. Eh? Pesa wewe kama uchaga sasa suone kama utaleta tafaruku hapa. Hapana, wazazi wangu wenyewe wanaelewa. Nimewaambia ni kwa huyu kaka niacheni tu jamani. Niacheni. Wakutue. Yaani wanitue kabisa, yaani waniache. Sasa ndugu yangu, sijui nikupe hongera, sijui lakini ngoje. Mimi nikwambie tu bwana wewe utafute pesa. Sawa? Kwa hiyo umesema kuna vitu ambavyo hujai kuvipata kabisa, ndio umevipata kwa huyu bwana. Ndio. Umetuambia swala la mawingu. Mawingu ni mengi, hali ya hewa sasa hivi tunaiona hii. Hebu tuambie hayo ni mawingu gani hasa? Ah bwana, usimchoshe sana. Hujaelewa kabisa. Ni mlima wa Kilimanjaro, kilele cha mlima wa Kilimanjaro ndugu yangu. Hebu ikatishe mada yako bwana. Mlima Kilimanjaro. Uelewi, kilele cha mlima Kilimanjaro. Huu Kilimanjaro unaojua mimi? Wewe acha kabisa, kwa hiyo mimi na mwaga hadi ubongo ndugu yangu. Unamwaga ubongo. Namwaga mpaka ubongo. Yaani kama madini na kujua pazuri. Eh? Mm. Komwa. Ya kweli? Kabisa. Si mwenyewe anakuambia lakini. Ko mnanichanganya. Yaani sielewi yani kwamba sisi wanaume tutafute pesa au tupambanie ili tuweze kuwafikisha kwenye hayo mawingu. Yaani sielewi, yani mnanichanganya. Ndugu yangu. Ulitegemea hayo lakini? Ah, mimi sikutegemea. Sikutegemea. Ila wanawake wa aina hii wapo. Ila ni mapenzi yako. Ila kuwapata ni ngumu.
Ni kuwapata ni ngumu sana, ila wapo. Hao ambao wanalalamika, "Oh, mwanamke gani anatoa hela sijui hakuna, oh sio mwenzetu." Hao wana makasiriko, hawana hela. Eh, mwanamke mwenye hela aweze kaongea maneno hayo. Eh, kwenye makasiriko ndio utaona, "Hamna mwanamke wao hivyo hamna." Sio kweli. Huyu hapa yupo basi. Kama yupo basi yupo namba hii, namba moja huyu hapa na amejitokeza kwangu sasa. Kwa hiyo mtu anakasirika kama sijui uongo, sio kweli, atoe hela ape hela sijui nini. Mbona anakana hata hela zijionyeshi kwa muonekano. Watu wanaenda benki na maroba machafu ya takataka, wanaenda benki analoba la hela. Kwa hiyo pesa anazo na ananizingatia, nikimpa mimi ndo kama hivi mavurugu, hataki kabisa kuona hela yangu kwake hivyo. Hapa nikimwambia tu nitumie hata 40,000. Utaona mwama hapa hapa tulipo. Mwama lona. Yaani pesa zipo kwenye simu, zipo keshi. Eh? Eh, zisumbuke. Au ndo nimwambie baby. Hebu fanya muamala. Hebu mwambie mtumie, mtumie ili tuweze kuona jambo. Kwa hiyo sasa hivi wakati tunaendelea kuona muamala unafanyika, umesema umekutana Instagram. Yeah, akakudia. Eh, Instagram. Mtandao ni tu. Na sasa hivi vipi, mnakaa wote? Hapana, hatukai wote. Hatukai wote. Yeye anakaa kwake na mimi amenipangia. Sasa hivi amekupa. Amenipangia nyumba mzima. Amekutoa pale. Amenitoa pale aliponikuta, amenipangia. Kwao akinihitaji aidha weekend, siku za kawaida, siku muda wote. Bwana anakuja leo, sawa. Fresh. Tunakutana home aliponipangia. Yaani fresh, yani kila kitu kipo, hiyo nyumba alionipangia iko fresh kabisa. Na huko kwake hujai kwenda kabisa. Kwake. Ndio hivyo akiniita, "Bwana leo sina muda sana, akuja naomba uje wewe." Yaani sio siendi bure, ananitumia nauli kabisa. Na amesema anachukua bodi. Amesema mwaka upinduki gari tunakuja. Asamu. Ya kweli? Ya kweli kabisa. Yaani auishi huu mwaka. Unamnunulia gari? Eh, namnunulia. Anaenda kuchagua analolitaka yeye mwenyewe. Bwana gari gani hiyo basi hiyo? Ah, mimi sichagui bwana. Mwenye busha achagui kuvaa msuli. Msuli wote. Msuli wote tu unamtosha. Kwa sababu Mungu anipe nini? Lakini hauna mashaka kwamba huko anapokaa? Okay, message imeingia. Umepokea? 0123456. Na ni mwomba 40,000. Jamani hapa kama namba mimi naziona hapa, kuna 5 mbele alafu kuna 0123456. Eh? Umemwomba shingapi? 40,000. Katuma shingapi? Yaani pesa yote ile ulitoa 40,000 tu? Katuma, nimemwomba 40,000, katuma 50,000. Eh, 06 hizi bwana. Maana 50,000 sinakuwa na 04. Ina maana hii si 1, 2, 3 ni au mimi nisioni vizuri. Umepagawa. Eh? 50. Ah, 50. 50. 04. Eh? Sasa hii nikimuuliza ya nini anaweza kuambia, hii ya bando tu. Ya bando. Ya bando tu. Labda kaongeza 10,000 ya kutolea. Ah, bando, kwenye bando kuna na kutolea. Sawa. Sasa naomba tufahamu. Yaani umeniacha kwenye utata kidogo. Hautaki kufahamu kazi anayofanya kabisa? Hiyo kazi anayofanya mimi hainihusu. Hainihusu kabisa. Hainihusu kabisa. Yaani mimi hainihusu. Hata kama kuna mtu anampa hela mimi, hiyo hainihusu, kwamba ananiletea mimi hizo hela anazopata. Hainihusu. Kikubwa yangu ananiendea, ananifanyia kile ambacho mimi sina hapa, anachohitaji, ananifanyia. Hivyo maana huyo hataki kabisa nikaokiwe pesa mfukoni mwangu. Na nisipomuomba hela anakasirika. Muda wote anataka niwe namuomba hela. Kuna siku tumelala home, aliniamsha hadi na hela. Amekuamsha na hela? Oya. Nishangaa ile siku. Yaani kivipi yani? Baby, 10,000 usoni. Baby, 50,000 usoni. Baby, amka. Laki. Acha bwana. Kuna watu tunaishi vizuri, kuna watu tunaenjoy mapenzi yetu. Au kutegemea? Ah, sikutegemea mzee. Nimelala tukia 10,000. Unajua ile kuna mwanamke anakuamsha kwa fujo. Amka wewe, amka wewe. Mara mimi kumwagia maji. Sasa maji ya nini? Tunaamshwa na hela sasa hivi. Eh? Eh. 10,000, amka baby. Kwa sasa hivi mambo ya usubiri mpaka jogoo wiki hamna. Jogoo wiki ya nini? Mwenye jogoo anapanda mtungi fresh. Eh, hatari. Hatari sana, lakini hatari yake ni salama. Na hujawahi kuexperience kukutana na mwanamke wa aina hiyo ambaye umekutana sasa? Ah, sijawahi kuingia kwenye masijawahi kuwa kwenye mahusiano. Huyo ndo mwanamke wangu wa kwanza ambaye amefungua uvulana wangu. Hivyo. Bro, hebu acha kwanza bwana. Acha bwana. Eh? Eh, hey. Huyo ndo mwanamke wako wa kwanza? Mwanamke wangu wa kwanza, tuongee kidogo kidogo. Huyo ndo mwanamke wako wa kwanza.
nimekutana nao kwa amenichuna chuna tu, lakini huyo ndo mwanamke wangu wa kwanza kushiriki naye na kuanza naye haya mambo. Mzee ndevu zote. Na tunajitunza wengine ili tupate vitu vizuri kama hivi. Utavipata wapi ndugu yangu? Kisha siku wa kwanza. Kwa nasema sio pensili lakini sometimes zinaisha hizi. Eh? Ndio hivyo, tujitunze tupate vitu vizuri. Yaani na najaribu kuwaza yani kwa sababu hata uthibitisho sisi wanaume hatunaga. Yaani ndio maana yani nimebitu nishangae yani kwamba sijui hata tufanyeje yani lakini yani sielewi yani. Ndio uelewe kwangu. Yaani kwamba huyu ndio mwanamke wangu wa kwanza ndio ameanza uvulana wangu. Kifupi wanasema hao wanavunjaga ungo sijui. Sasa mimi nimevunja sahani. Wewe umevunja sahani. Nimevunja sahani. Mpango ndoa nilimgusia bibi na wewe mwenyewe umelipokeaje familia huko? Ndoa akaniambia funga duka sasa hivi. Chapo tu. Sasa nachelewaje kwenye swala ya maokoto yani Mungu anipe nini? Labda busha nivae msuri tena hapo. Wakisema sasa hivi bwana funga duka sasa lakini duka si amekufungulia yeye labda ni kitu ambacho kuna kufunga duka ile mkafunge ndoa. Sijazungumzia kufunga duka kwamba ndoa imeisha biashara. Funga duka bibi yangu leo inabidi tupitishe Mungu atuone hivyo. Fresh tu yani hapa hata sikisema sasa hivi aite mashe hapa tunamaliza jambo. Jambo linaisha. Jambo linaisha. Sasa nasubiri nini kwenye msala? Yaani tawi la benki ili hapa limekuja bwana. Lakini kwa upande okay kwa sababu huyu hapa ni Mkristo ametokea uchagani wewe Muislamu. Umeona kama baada ya conflict itakuwa yani yuko tayari na jina lake anaitwa Leila. Ushampa na jina. Na jina analo kachagua mwenyewe. Nyumbani huko salama kweli kwa nini jambo? Yaani nimewaambia waniache nyumbani yani waniache kabisa. Upo tayari kubadilisha dini? Yaani niko tayari mapema tu. Eh? Ndio. Haya sasa. Tumekutana na jambo, wahenga wanasema jambo likiwa jambo linakuwa si jambo tena. Mwanahabari Jamii Digital. Haya ndio ambao tumekutana nao siku hii ya leo. Mimi naitwa John Wilbert. Sina mengi sana kwa wale ambao uko na mkasa, story simulizi. Namba ni 0716177158. Watu wa Zanzibar, Kigoma, tutakuja hivi karibuni. Simu zenu tumeziona na jumbe zenu tumeziona. Asante sana.